Afisa wa polisi aliyeua kwa kumpiga risasi mwanafunzi chuo kikuu cha Meru amefikishwa katika mahakama ya Meru kwa mara ya kwanza hii leo. Liki Maina, afisa wa kitengo cha polisi wa utawala, alifikishwa mbele ya hakimu Ann Ongijo. Maina anashtakiwa kwa madai ya kuua Evans Njoroge tarehe 27 mwezi Februari mwaka huu katika kijiji cha Kabebe, kaunti ndogo ya Tigania Mashariki. Marehemu Evans alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo kikuu cha Meru na aliuawa kwa kupigwa risasi kichwani kwenye maandamano ambapo wanafunzi walikuwa wakilalamikia kuongezwa kwa karo na wasimamizi wa chuo. Mshtakiwa alitiwa rumande katika gereza la Meru na atafanyiwa uchunguzi kwa kiakili katika hospitali ya Meru Level 5. Kesi hiyo itatajwa tarehe 26 mwezi huu.